يا زينا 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 يا Tumesikia mengi Uwe moyoni mwako kushawishika Sio ushawishi wa mtu fulani anayekuvuta Kule ndani tangu tumesikia Kaji badilika Kaji Mungu afanye kitu fulani Swala la binafsi Ni wakati umeshawishika ndani Swala hili la mtu binafsi Si fulani wala nani Huka ni wewe unaenda mbinguni Sio sisi tunaenda Wewe mwenyewe unajua ndani uko namna gani Bwana utujaze Tubatize sasa Moyo wako kuinua kwa Bwana. Anabadilisha kwamba yeye anaweza anaweza kujaza Roho Mtakatifu. Mafundisho pekee ambayo yanakufanya anawezekana. Ndio kwa kuamini hivyo. Yeye yuko tayari kukubatiza kwa Roho wake. Ndio ndio jambo kubwa la kukupa ushindi katika maisha yako. Aliporo ayo ke anawezeka liporo ayo anawezeka na aliporo Hallelujah.